Naitwa Dr. Jerry Ndumbalo, ni daktari bingwa wa saratani na pia ni rais wa chama cha madaktari bingwa wa saratani Tanzania ambacho kinaitwa Tanzania Oncology Society. Sasa chama chetu cha Tanzania Oncology Society leo tuko hapa kwenye kongamano la kimataifa la saratani. Ili kongamano linahusisha wataalamu kutoka sehemu mbalimbali za dunia, Afrika, Asia, Amerika, Canada mpaka wengine wanatoka Australia. Hili kongamano linafanyika karibia kila mwaka, na dhumuni kubwa ya kongamano hili ni kuwakutanisha wataalamu mbalimbali na kubadilishana uzoefu katika utaalamu wa matibabu ya saratani. Matibabu ya saratani kama inavyojulikana ni tiba mtambuka ambayo inahitaji wataalamu wa fani mbalimbali. Yani matibabu hayafanywi na mtaalamu wa aina moja. Tunahitaji wataalamu wa upasuaji, wataalamu wa tiba kemia, tunahitaji wataalamu wanaotibu kwa kutumia mionzi. Kwa matibabu ya saratani ni matibabu ambayo yanakutanisha madaktari wenye fani tofauti. Sasa katika kugusia hilo, maana yake ni kwamba hata sisi wataalamu tunafanya kazi kwa kushirikiana, sio tu ndani ya nchi mpaka nje ya nchi kwenye haya matibabu ya saratani. Kwa sasa hivi Tanzania imepata mfumuko mkubwa au idadi kubwa ya wagonjwa wa saratani. Kwa mwaka inakadiriwa na Shirika la Afya Duniani kwamba tuna zaidi ya wagonjwa 44,45 kwa mwaka, wagonjwa wapya wa saratani. Na pia huu ugonjwa inaonekana kwamba baada ya miaka 5 na 10 utaendelea kuongezeka mara 3 zaidi yake kulingana na takwimu zinavyoonyesha za tafiti mbalimbali. Saratani zote zinatibika hasa, na unaweza ukapona kabisa, hasa ikiwa katika hatua zile za awali kama hatua ya kwanza na hatua ya pili, kwamba watu wajichunguze, fanya uchunguzi mapema wa saratani mbalimbali ili uweze kugundulika mapema, na ukishagundulika na saratani mapema ni rahisi sana kutibiwa na inapona kabisa. Saratani zipo za wanaume na kuna saratani za wanawake. Ukianzia kwenye saratani za wanawake ambayo ndio kwa kiasi kikubwa saratani inayoongoza ni saratani ya shingo ya kizazi. Karibia 30% ya wagonjwa wote wa saratani wanapatikana na hii saratani ya shingo ya kizazi, ukijumlisha wote wanawake na wanaume. Alafu saratani inayofuatia namba 2 ambao pia ni ya wanawake ni saratani ya titi. Yenyewe inachukua karibia 15% ya wagonjwa wote wa saratani. So ukiangalia, ukijumlisha hapo, tayari hizo saratani mbili zinachukua karibia wagonjwa nusu ya wagonjwa wa saratani ambao zote ni za wanawake. Kwa wanaume, saratani ya kwanza ni saratani ya tezi dume, tunaita prostate cancer. Hii ndio inaongoza, lakini baada ya hapo pia kuna saratani ya koo na saratani ya utumbo. Katika hii saratani ya utumbo ambayo ni namba 3, ipo namba 3 kwa wote wanawake na wanaume, tunaita colorectal cancer. Hii saratani ya colorectal cancer katika miaka 10 iliyopita inaonekana imeongezeka kwa kasi sana. Ndani ya miaka 10 iliyopita haikuwepo hata kwenye zile tunaita saratani 10 zinazoongoza Tanzania, lakini sasa hivi imeshuka mpaka imekuwa namba 3. Na hii saratani moja kwa moja inahusisha wanawake na wanaume. Na aina ya saratani hii, sababu kubwa kabisa ni aina ya maisha tunayoishi, hasa kwenye vyakula na kufanya mazoezi, na sehemu ndogo ni ya kuhusu kurithi au genetics. Kwa hiyo sasa hivi pia tunaona vijana wadogo sana, wengi utakuta wako chuo kikuu, wenye kuanzia miaka 20 mpaka 30 wanapata hii saratani ya colorectal cancer au saratani ya utumbo mpana. Hilo ndio tatizo kwa sasa hivi. Vichocheo ambavyo vinaweza kupelekea saratani, mfano kwa wakina mama, kuna virusi wanaitwa HPV au human papilloma virus. Hawa virusi wanawashambulia wanawake pia na wanaume, lakini ndio ambao wanasababisha au wanapelekea wanawake kupata
saratani hiyo ya shingo ya kizazi. Sasa hii kama taifa tumefanya zoezi ambalo bado linaendelea nchi nzima la kufanya chanjo. Kwa hiyo tunafanya chanjo sasa hivi ya saratani ya shingo ya kizazi kwa watoto wenye umri wa miaka 9 mpaka 14 ili kuwalinda wasiweze kupata na hii saratani ya shingo ya kizazi. Pia kwenye upande wa saratani ya ini kuna virusi pia ambavyo vinasababisha saratani ya ini, na vyenyewe pia kuna chanjo ambazo zinatolewa kwenye mahospitali. Kwa hiyo watu wanaweza wakasogea kwenye mahospitali wakapewa hizi chanjo ili kuzuia pia hiyo saratani ya ini. Na saratani nyingine nyingi kama za titi na uzazi nyingine nyingi utakuta ni zina sababu tofauti tofauti, lakini nyingi ni pengine kurithi, lakini sehemu kubwa sana ya saratani zinazoongezeka kwa kasi tunazoziona ni kutokana na mtindo wa maisha. Kwa hiyo tukizuia kwenye mtindo wa maisha na kwenye kinga, tunategemea hizi saratani zikapungua huko tunakoenda. Ni Eza Kamau, nimetoka Kenya. Mimi ni daktari na nimekuja kuhudhuria mkutano huu wa madaktari wanaotibu ugonjwa wa saratani, kujielimisha vile ugonjwa wa saratani unavyotibiwa huku Tanzania na kujua mwelekeo wa advances za madawa na njia za kutibu saratani huku Tanzania zinavyoendelea. Inategemea na ugonjwa wenyewe wa saratani ni wa pande gani. Inaweza kwa breast cancer, inaweza kwa maneno ya prostate, okay? Zinakujanga na zinajitofautisha vile zinavyo represent. Lakini shida cha muhimu ni kwamba ukiwa hausikii vizuri, ukiwa unashuku kuna shida ama kasoro kadogo hivi, ni vizuri lazima uende kwa daktari. Daktari ndio ataweza kuangalia, atafanya vipimo kadhaa na kulingana na Kenya atapata, atajua njia nzuri ya kukutibu, ama kama atakuelezea kama ni saratani ama si saratani. Nafurahia kuja hapa na kupatana na madaktari wanaotibu ugonjwa wa saratani, na Kenya nachotarajia ni kujielimisha zaidi kuhusu ugonjwa wa saratani na pia kuelewa shida yenyewe ya saratani Tanzania imefika wapi. Naitwa Dr. Margaret Paul Moshi, ni daktari bingwa wa magonjwa ya saratani katika hospitali ya Shifaa Pan African iko Kinondoni Makaburini. Ushauri wangu kwa kina mama ni kwamba kujichunguza mapema kabisa, kwa sababu saratani katika hatua za mwanzo inapona. Kwa hiyo kabla hujaona dalili zozote, njoo jichunguze.